لا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, na tukirudi katika darasa yetu tujitayarishe na Ijumaa, na ikiwa tuendelea na silsila ya mafahim na ulum na maani ambayo twayapata na twayateka katika suratul Kahfi. Na kwa nini suratul Kahfi? Kwa sababu ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alivyotuambia ya kuwa usiku wa Ijumaa ama mchana wa Ijumaa muisome suratul Kahfi. Akaeleza faida anayoipata mtu wakati akiisoma suratul Kahfi, kwa kuwa huishi katika nur ndani ya wiki mzima, miangaza na anwar kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala huwa ikimmulika mja kama yule, kama vile alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad, kwa kuwa atakayehifadhi aya 10 za kwanza za suratul Kahfi, basi huyo huhifadhiwa na fitna ya Masihu Dajjal. Tulieleza miongoni mwa mafundisho ya suratul Kahfi ni aya yake ya kwanza katika aya zake 110 kutufundisha kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kuwa neema kubwa inayoshukuriwa inayotekelezewa shukrani ni neema ya kuipata Qur'ani, kwa sababu lau si Qur'ani dunia haingelisitawi, dunia haingelisimama, haingelingana. Bimaana sisi tulioko duniani kwa kuipata Qur'ani ni kheri kwetu sisi. Pana watu waitumia Qur'ani na wajua uzito wake na wajua ilmu ambayo yapatikana katika Qur'ani, pamoja na kuwa hawajaamua kuiamini Qur'ani kwa kuwa ni kitabu cha Mungu ama ni dini ya sawa ya Uislamu, lakini waamini kwa kuwa ndani ya kitabu kama hiki pana elimu ambazo hawajazionapo wala hawajazipatapo sehemu nyingine yoyote. Mmoja wapo ni hii suratul Kahfi. Kuna waliotoa kiswa kabla isijaingia katika maudhui ya leo, ya kuwa kuna bwana mmoja alikuwa akigawanya misahafu ya tafsiri kwa lugha ya Kifaransa katika nchi ya Ufaransa. Gawanya mmoja yuko airport, akapita mmoja usafiri akampatia. Kule kuna chuki za dini na yaonekana dhahiri haya. Yule alipatiwa sema nikataka kuchukua kutia katika sehemu ya taka, lakini kwa kuwa safari tayari nikatia kwenye mfuko wangu, asema watu nitautupa mbele huko. Bahati asema nimekaa kwenye ndege akasahau kutupa ule msahafu, katoa sema acha nifungue. Kifungua akafungua suratul Kahfi, na akifungua Kahfi akasoma kiswa cha ashabil Kahfi, na katika kiswa cha ashabil Kahfi ndani yake pana wakalbuhum
basitun dhira'aihi bilwasida law ittala'ta alayhim lawallaita minhum firara wa lamulita minhum ru'ba. Sema pale kile kisa kikanigusa, kikanivutia, historia ya watu waliolala katika pango kwa usingizi wakiwa wako katika uhai wa duniani. Usingizi ule tunaojua sisi unaompata mwanadamu akilala kupumzika akili yake, lakini kulala kwao ilikuwa si kawaida, bal walilala miaka 900 miaka 390 wazdadu 9 miaka 390, yani karne 3 wako katika usingizi. Tayib, Qur'ani yaeleza kwamba Mungu alikuwa akiwalinda ardhi isiwamalize, akisema wanuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata al-shimali, tukiwageuza upande wa kulia na upande wa kushoto. Hii nikafahamu kwamba ili ardhi isiwafanyaje, isiwatafune mchanga wake. Lakini sasa huyu wakalbuhum, huyu mbwa wao, jibwa ambalo alikuwa amefuatana na wao, kalbu ashabil kafi, mbwa wa ashabil kafi, basitun dhira'aihi, yeye amenyosha dhiraa zake, miguu yake ambaye mikono yake ambaye amekaa vile anavokaa mbwa. Kikaa mbwa ukalia hivi, kifua chake kawa kimegusa katika ardhi, sio? Sasa mbona huyu mbwa asigeuzwe kwa muda wa miaka yote hiyo ikawa iko hivyo hivyo? Ndio likampelekea akaenda akafanya utafiti, akapata katika ngozi ya mbwa ambayo kwamba iko katika kifua chake ina mada ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka, hata ikakaa muda gani katika ardhi haimuathiri. Kwa hivyo wako watu ambao waitizama Qur'ani na waitizama Qur'ani pamoja na kuwa bado hawajamua kuiamini, lakini ndani yake wapata elimu. Al-Imam Ali ibn Muhammad al-Habshi yasema tanazzuluhu ala al-ulama'i baqin wa huwa munqati'un nuzuli. Tanazzuluhu, kushuka kwake Qur'ani, kuteremka kwake, ala al-ulama'i, kwa wasomi ulama, baqin, bado Qur'ani yateremka kwa wasomi, wa huwa munqati'un nuzuli, hali ya kwa Qur'ani haiteremki tena. Vipi? Kwamba wasomi kila wakiisoma Qur'ani pana uvumbuzi, pana mambo ambao wayapata ndani yake, pamoja na kwa Qur'ani haiteremki tena. Sura zile zile, aya ni zile zile, juzuu ni zile zile, hakuzidishwi hakupunguzi. Lakini Bwana Mtume Muhammad alisema la yakhlaqu an kathrati rad, haichakai Qur'ani kwa kusomwa mno, wala yashba'u minhu ulama, wala wanavyoni hawashibi nao. Tulizungumza katika mafundisho ya suratul Kahfi ni kumshukuru Mungu, na kikubwa kinachoshukuriwa ni Qur'ani. Leo tuzungumza miongoni mwa kazi ya Qur'ani katika mafundisho ya suratul Kahfi, miongoni mwa kazi za Qur'ani kutokana na mafundisho ya suratul Kahfi. Yani unapoisoma Kahfi wewe elewa ya kwamba Kahfi katika mafundisho ambayo wayapata ndani yake ya kuelezea miongoni mwa kazi za Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 3, aya ya 4 na aya ya 5 mwanzo wa Kahfi, baada ya kutuambia alhamdulillahi alladhi, namshukuru Mungu ambaye anzala ala abdihi alkitaba, aliyemteremshia mja wake Muhammad Qur'ani, walam yaj'al lahu iwaja, wala hakukijalia hiko kitabu Qur'ani kikawa kina jongo, bal qayyiman, ni kitabu ambacho kwamba kimenyoka, kiko sawa, hakina kombo. Liyundhira, miongoni mwa kazi za Qur'ani yaeleza kuanzia aya ya 2, liyundhira, ili iwahofishe hiyo Qur'ani,
makafiri ambao bado hawajaamini, kuwakhofisha nini? Ba'san, adhabu iliyokuwa kali, shadidan, min ladunhu, kutoka kwake yeye Mola. Miongoni mwa kazi za Qur'ani ni liyundhira ba'san shadidan min ladunhu, ni kukhofisha wasioiamini Qur'ani adhabu iliyokuwa kali. Ba'san shadidan, adhabu iliyokuwa kali, min ladunhu, kutoka kwake yeye Mungu. Miongoni mwa kazi za Qur'ani, wayubashshira almu'minin, na iwapatie bishara njema waumini, alladhina, ambao ya'maluna as-salihati, wafanya mema yenye kusulihi, anna lahum, kuwapatia bishara njema kwamba ni yao wao ama watapata wao ajran hasana, malipo yaliyokuwa mazuri. Malipo yaliyokuwa mazuri bimaana pepo. Makithina fihi abada, katika hiyo pepo watakuwa ni wenye kuketi milele. Kadhalika miongoni mwa kazi za Qur'ani, wayundhiru alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, na iwakhofisha Qur'ani kadhalika wale ambao wadai ya kwamba Mwenyezi Mungu ana mwana, ana mtoto. Ma lahum bihi min ilmin, hilo la kudai kwao kwamba Mungu ana mwana, ana mtoto, hawana elimu nalo, bimaana hawana dalili nalo. Wala li abaihim, wala kwa wazazi wao. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, kimekuwa kikubwa mno kilma hiko cha kudai kwamba Mungu ana mwana, kinachotoka katika midomo yao. In yaquluna, hawasemi illa kadhiba, isipokuwa ni uongo. Uongo. Mungu hana mwana. Lam yalid wa lam yulad, Mungu hakuzaa wala hakuzawa. Kwa miongoni mwa kazi za Qur'ani ni kukhofisha wasioiamini na kuwapatia bishara njema walioiamini Qur'ani. Hili likiwa wazi halitaki sharehe mno, lakini suala ambalo lajitokeza hapa tukimalizia darasa yetu, suala ambalo lajitokeza hapa, mbona Mola Subhanahu wa Ta'ala indhara hapa ailete sampuli mbili ama kwa watu wawili? Liyundhira ba'san shadidan min ladunhu, ili ipate kuwakhofisha makafiri wasioiamini Qur'ani adhabu kali inayotoka kwake yeye Mola. Kadhalika ikaja indhari nyingine, wayundhiru alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, na iwakhofisha wale ambao wadai kwamba Mungu ana mwana. Kwani wanaodai kwamba Mungu ana mwana na wale kuwa makafiri, tofauti yao ni nini? Si wote hawaiamini Qur'ani? Hili ni suala laweza kujitokeza. Naam, ni sampuli moja, wote hawaiamini Qur'ani. Ni sampuli moja, wote hawamwamini Mungu, kwa kuwa ni mmoja aliyepwekeka, asiyekuwa ni mshirika. Ni sampuli moja ya kwamba wote hawaamini utumi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pana anwa'ul kufri, pana sampuli kadhaa za ukafiri. Al-Imam al-Arif billahi Sayyidi Ahmad Mashhur bin Taha al-Haddad, katika kitabu tunachokisoma hapa msikitini, kitabu chake katika jumla ya vitabu vyake vingi alivyoviandika, anachokiita Miftahul Janna. Pana kitabu watokisoma hapa kila adhuhuri, Jumatatu, Jumanne na Jumatano, kila baada ya swala dhuhuri watokisoma darasa ndogo ambayo si ya watu fulani, ni kila mtu ambaye anataka kusikia, anataka kusoma, tushiriki pasi na malipo, bure, lillahi wa fillahi wa minallah. Miongoni mwa maelezo aliyoeleza katika kitabu hiko Miftahul Janna ni anwa'ul kufri, ama ni anwa'ul kafara, sampuli za makafiri. Akatuelezea kwamba kufar wako sampuli mbalimbali. Sampuli ya kwanza ambayo ni mbaya zaidi ni almulahida, wa komunisti wanaopinga kwa kutokuweko Mungu, kwamba hakuna Mungu, kila kitu kimekuwa kuwa chenyewe tu. Yani ardhi imejitengeza yenyewe, watu walioko duniani wamejitengeza wenyewe, vitu mbingu. Almulahida, kama vile alivyotuelezea kwamba miongoni mwa alkafara ni almushrikun, wenye kumshirikisha Mungu.
wenye kumshirikisha Mungu katika watu ambao daraja yao ni mbaya zaidi katika shirki ni wale ambao qalu ittakhadha Allahu walada, ya kwamba Mungu ana mwana. Yule ambaye aeleza ya kwamba Mungu ana mwana amezaa katika sampuli za shirki ambazo ni mbaya zaidi zilizoelezwa katika Qur'ani ni shirki hiyo. Takadu samawatu, za kurubia mbingu kupasuka, kunani ya Rabbi, anda'u lirrahmani walada, kwa kuwa wao wamedai kwamba Mungu ana mwana. Kwa hiyo miongoni mwa mafundisho ambayo twayapata kutoka katika suratul Kahfi ni kutuelezea na kutufahamisha kazi ya Qur'ani. Miongoni mwa kazi ya Qur'ani ni kutoa bishara njema kwa walioiamini na kutoa indhari na tahadhari, kuwatahadharisha ambao bado hawajakinai ya kwamba Mungu ni mmoja, hana mshirika. Tumshukuru Mungu ambaye amemteremshia mja wake Muhammad Qur'ani, wala hakukifanya Qur'ani kitabu chenye jongo, kitabu ambacho kwamba kimenyoka. Miongoni mwa kazi zake liyundhiru ba'san shadidan min ladunhu, ni kutahadharisha, kuwatahadharisha makafiri, ba'san, adhabu, shadidan, iliyokuwa kali, min ladunhu, inayotoka kwake yeye Mola. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات, na miongoni mwa kazi ya Qur'ani ni kuwapata bishara njema waumini ambao wafanya mema yenye kusulihi. Bishara yenyewe anna lahum ajran hasana, kwamba wana pepo, makithina fihi abada, katika pepo hiyo watakuwa wenye kuketi milele. Wayundhiru alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, na kuwatahadharisha kwa adhabu kali na hasira za Mungu zilizokuwa kubwa wale ambao wadai ya kwamba Mungu subhanahu wa ta'ala ana mwana. Tena walisema hilo hawana elimu nalo wala hawana dalili nazo, si wao tu, hata wazazi wao. Kilima chenyewe, neno lenyewe hilo ni kubwa mno ambalo latoka katika midomo yao. Na ndiyo ukisoma katika Qur'ani, ukisoma katika Taurati, ukisoma katika Injili, ukisoma katika vitabu walivyoteremshiwa mitumi alayhimussalam, alichoteremshiwa Nabii Musa, Taurati na Zabur na Injili aliyoteremshiwa Nabii Isa, utapata zote za shuka katika maelezo haya ya kuwa Mola subhanahu wa ta'ala ni mmoja aliyepwekeka, asiyekuwa na mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. Mwenyezi Mungu hana mwana, wala yeye si baba wa mtu yote, wala yeye si mume wa mtu yote, bali ni muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Isome Kahfi kwa kutarajia malipo ambayo Bwana Mtume Muhammad ameeleza. Isome Kahfi kwa kutarajia malipo Mtume aliyoeleza kama kuisoma Kahfi. Isome Kahfi kwa kutarajia malipo yanayopatikana kama mtu anayesoma Qur'ani. Isome Kahfi kwa kupata elimu ambazo ziko ndani ya suratul Kahfi. Mtume mpaka kutuambia kila Ijumaa tuisome. Mbona tuisome kila Ijumaa? Si tutachoka? Itatuchosha hiyo sura? Ina maana kwamba kila ukisoma pana elimu, pana na maana, pana na matumbuko ambayo yayapata ndani yake usioyapata katika sura nyingine. Mbali na kukariri kote huko kila Ijumaa, unachokikariri mwisho wake ukifanyaje? Ukihifadhi. Mtume alieleza atakayehifadhi aya 10 tu za mwanzo, basi huyo fitna ya Masihu ad-Dajjal haimpati wakati itakapokuwa imesimama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde na atuhifadhi. Na kabla ya kutia dua na kufunga darasa, tutatoa nafasi ya masala. Ikiwa kuna swala tuulizane, ikiwa hakuna tutie dua tupate kuondoka. Marhaba. Ukiswali
Naam. Zote miguu yote miwili. Tayib, miongoni mwa kazi ya Suratul Kahfi ni kuwapata bishara wanaofanya mema yenye kusulihi, alladhina ya'maluna as-salihat. Hayo mema yenye kusulihi hayafanywi tu jamani, yani hayafanywi kwa kuigiza, hufanywa kwa kutekeleza masharti yake, nguzo zake. Bimaana amali njema haiwi amali njema ikawa yastahiki aliyeifanya amali ile kulipwa pepo siku ya Kiyama, ila aitekeleze ile amal kwa vile inavyopaswa kutekelezwa. Al-Imam Sayyidi Abdullah ibn Alawi ibn Muhammad al-Haddad katika kitabu chake Al-Fusulul Ilmiya wal Usulul Hikamiyya, kitabu ambacho tukisoma katika Rauha, azungumza katika faslu ya 10, 11, 12 ya kuwa kutendea wema bimaana kuipamba amali yako, lile pambo ni bora zaidi kuliko amali yenyewe. Sawa amali yenyewe katika kufanya ama katika kuepuka. Katika kuipamba ile amal, ikiwa ni amali ya kutenda, basi unapotenda tenda kwa ajili ya Mungu, uwe na adabu na Mungu wakati unapoifanya. Katika kuipamba ile amal ni uitungie masharti yake, nguzo zake, kwa sababu ni wangapi wanaofanya na hawana wanachokipata katika kutenda kwao isipokuwa ni kusumbuka tu. Kwa nini? Kwa sababu hawakuitendea wema ile amali. Kuitendea wema si kuitia manukato na kuitendea wema bimaana uifanye vile inavyopaswa kufanya. Ikiwa ni saumu, yaanza saa ngapi mpaka saa ngapi? Wakati nikiwa katika saumu mimi sifai kufanya lipi na lipi? Ikiwa katika saumu, ile saumu ili nimtakasie Mungu, nifanye vipi mpaka iwe kwa ajili ya Mungu tu nimefunga? Ninaposwali, kwani si munafikhini walijenga msikiti, lakini mwisho wake msikiti wenyewe ukatukanwa katika Qur'ani, mwisho wake msikiti wenyewe ukaamrishwa mtume aende akauvunde, la taqum fihi abada. Hiyo ni masjidun dirar. Katika Qur'ani pana watu wamezungumzwa waswali, lakini wameambiwa idha qamu ila salati qamu kusala, kwa sababu wao wamesimamisha sura ya amal. Amali yoyote unayoifanya ni lazima uitendee wema, na kuitendea wema namna hiyo tulivyoeleza, ufanye kwa ajili ya Mungu, na unapofanya fanya kwa inavyopaswa kufanya. Sasa ndugu yetu ameuliza swala, miongoni mwa kuitendea wema sala ni kutekeleza nguzo zake na masharti yake, na katika kila nguzo inayotekelezwa katika swala ina namna yake ya kutekelezwa. Miongoni mwa nguzo za swala katika nguzo za maneno ni kusoma Fatiha, sio? Fatiha husoma namna gani? Pakukaza ukilegeza, pakuvuta ukaacha kuvuta, pakutovutwa ukavuta ukaifanya ndefu, umekosea. Ndio ukaelezea tashdidatul Fatiha, shadda zilizoko katika suratul Fatiha, namna ya kuisoma suratul Fatiha. Unaposujudu, sijida ni moja katika nguzo za swala, sio? Sijida ni moja katika nguzo za swala. Miongoni mwa masharti ya kutimia sijida yako ili iwe ni nguzo umeitekeleza, ni lazima usujudu juu ya viungo 7. Haya, tuhesabu. Nguzo ya kwanza, kiungo cha kwanza paja la uso, kiungo cha pili mikono miwili, 3 hizo yani hii pua haimo, sawa? Kiungo cha kwanza paja la uso. Hii paja la uso ina masharti yake. Sikuweka tu paja la uso katika ardhi, lazima liwe makshufa, liwe wazi. Usivae kofia ukaiweka mpaka hapa, ukisujudu juu ya kofia wewe bado hujasujudu.
Usivae mlemba ukaufunga mpaka hapa, bwana harusi umeingia waswali ukasujudu juu ya kilemba. Paja lako la uso lenyewe lazima liwe wazi, makshufa. Usisujudie kitu ambacho kitataharaki kwa kutaharaki wewe. Ala sabili mithali, nimevaa kishale nimekeka hapa nikisujudu kile kishale na kinyosha mbele na sujudia, nikiinuka kile kishale cha inuka na mimi. Chochote ambacho kwamba kitataharaki kwa kutaharaki kwa wewe hufai kukisujudia. Kwa hivyo kiungo cha kwanza ni paja la uso, kiungo cha pili cha tatu ni mikono miwili, kiungo cha tatu na cha nne ni magoti mawili, kiungo cha tano na cha sita ni vidole vya miguu miwili. Miongoni mwa masharti ya vidole vya miguu miwili ni sivikite katika ardhi wala visikunjike katika ardhi, bali ni uvikunje hivi katika ardhi. Kama tuelewana, suala lake ni je, mtu ikiwa ana vidonda katika vidole vya miguu yake, ndio kamuuliza zote, bimaana vidole vyote hivyo vina vidonda? Asema miguu yote miwili. Dharura imetokezea, huwezi kuvikunja vidole kwa sababu ya ugonjwa, pale dharura, masala dharura kando. Lakini iwapo huna dharura yoyote na katika kusujudu kwako ikawa umenyosha vidole vyako hivi, umekita moja kwa moja, ama umevikunja hivi hukuvikita hivi, swala yako batil, huna swala. Kama nimeeleka ama kuna mtu hakuelewa katika maelezo? Meeleka vidole vya miguu ni lazima ukisujudu hivi, yani matumbo ya vidole vya miguu yako vio vimekita katika ardhi, ndio uelewe. Sio ncha ya vidole vyako vikite katika, sio ncha ya vidole vya miguu yako ikite katika ardhi, ni matumbo haya, matumbo kwa maana ndani huko, sio juu yake, ndani ya vidole vya miguu yako vikunjike hivi katika ardhi. Inshallah nafikiri tumeleka. Haya, Mwenyezi Mungu atuwafikie sote, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Umeniwata mpaka mmeanza kutia dua. Haya, bismillah. Sasa nikupatie kaida moja fupi tu, sawa? Kaida moja fupi tu. Kila kinachotangua saumu, kila kinachoharibu saumu, ukikifanya katika swala, swala yako batili. Kila kinachoharibu saumu ukikifanya ndani ya swala, swala yako batili. Sasa nakuuliza swala, aliyefunga kimeza mate saumu yake ubatilika? Haibatiliki. Kwa hivyo swala yako pia haibatiliki. Aliyefunga akila saumu yake imebatilika? Imebatilika. Basi na ukila katika swala pia swala yako. Aliyefunga akinywa swala yake, saumu yake batili ama iko batili? Kwa hivyo na ukinywa pia kinywaji katika swala, swala yako batili. Lakini aliyefunga akimeza mate saumu yake habatiliki, na wewe ukimeza mate katika swala, swala yako haibatiliki. Aliyefunga akimeza kohozi, amelitoa kohozi akalimeza, saumu yake imebatilika, na wewe pia ukatoa kohozi katika swala ukalimeza, saumu ya swala yako batili. Naam. Aliyefunga akilala, aliyefunga akilala saumu yake habatiliki katika swala. Swali ulale, swala yako itakuwa hakuna, sio? Kwa hivyo si yote yale ambayo kwamba yako kule. Asante, jazakallahu khair. Sawa, mmesikia? Naam. Mwenye mkono wewe. Naam. Uko katika swala ya jamaa. Naam. Naam.
Sisikii? Wakati wa tawadha. Mtu aje atoe salamu, itikia. Mtu amekuja kutoa salamu, itikia. Kuzungumza katika udhu si sawa, lakini ukizungumza haibatilishi udhu wako. Ile hudhuri katika sala, kuipamba sala uwe na hudhuri na Mungu, yaanza kule katika udhu. Naam. Mtu aoga na katika kuoga kwake akatia nia yatawadha kabisa, sawa? Bora tu katika kuoga kwako wakati umetia nia ya kutawadha usifanye jambo kwamba litabadilisha udhu. Sawa, haina shida hiyo. Siku ya Ijumaa. Naam. Ng'ombe, mbuzi. Ni auliza Ijumaa atakayekuja apata sadaka kama alitoangamia, atakayekuja baadaye atapata sadaka. Sema saa ngapi? Mtume alizungumza saa ya kwanza, saa ya pili, saa ya tatu, saa ya nne, lakini ile maana yake haswa ni mapema. Atakayekuja mapema Ijumaa akapata safu ya kwanza, basi huyo kama aliyetoa sadaka ngamia. Tamam? Si saa moja kamili. Tuombe Mungu ambao wameondoka kwenda katika safari ya haji, na tuombe Mungu pia watakaoondoka kwenda katika safari ya haji. Nadhani ndio ya kwanza leo, sio? Ikosekose kama si leo basi kesho kutwa watu waondoka. Kwa hivyo tuombe Mungu ndugu zetu wanaokwenda haji, Mwenyezi Mungu awapeleke salama na awarageshe salama, awatakabalie hija yao. Na tujiombe Mungu na sisi na wao pia watuombe Mungu. Mwenyezi Mungu na sisi asitunyime malipo hayo kwa masiku matukufu haya 10 ya Dhulhijja yanayotuingilia. Kwa baraka ya kisomo hiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabalie haya tuliyoyasema na atufutie dhambi, atustiri aibu zetu, atutengezee ulimwengu wetu, atutengezee na akhira yetu, atupe duniani mazuri na akhira mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto. Bisiri sari astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat, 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 astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat fi kulli lahzatin abada adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshi midada kalimatihi. Ahsantum wa jazakumullahu khairan. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا
رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.